Assalamu alaikum, mambo zenu, karibuni katika channel yangu mapishi. Kama jina naitwa Rukia Laltia. La leo katika video yetu leo ningependa kuwafunza jinsi ya kupika rosti la pweza, tamu sana na rahisi mno. Makini kanami hadi tamati. Moja kwa moja tutaanza kutengeneza pweza wetu. Hakikisha umemkosha vizuri na utamkata katika vipande vidogo kama unavyoona katika video. Ukishamaliza tutaanza kukaanga pweza wetu. Utaweka mafuta kiasi katika sufuria yako, wache apate moto. Yakishapata moto utaweka kitunguu chako cha maji na utakikaanga mpaka kikianza kubadilika rangi. Kitunguu chako cha maji kikishaanza kulainika na kubadilika rangi, kisha utaweka kitunguu saumu kijiko kimoja chakula. Hapa kitunguu saumu kilikuwa kimeisha, tukaongeza na maji kiasi. Utafuatilia na kuweka tangawizi kijiko kimoja cha chai. Utakoroga na utapika pweza wako takribani dakika 5 mpaka 7. Alafu tutaweka nyanya. Nyanya nimetumia nyanya mbili kubwa, yani tomato, nimezikata kwa vipande vidogo vidogo. Na kisha tutaweka spices. Spices unaweza kupunguza ama unaweza kuongeza. Kiupande wangu nimeweka curry powder ambao ni simba mbili, takribani kijiko kimoja chakula. Kidonge cha supu nimeweka maji ama unaweza kutumia jumbo. Pilipili ya kusaga kijiko kimoja kidogo, ila sio lazima ikiwa si mpenzi wa pilipili. Tutaweka na pilipili hoho ama kwa jina lingine pilipili boga za rangi tofauti. Nimetumia za rangi ya machungwa na kijani kama unavyoona katika video. Alafu taweka paprika. Nitaweka paprika takribani kijiko kimoja chakula na pilipili manga kijiko kimoja kidogo. Utakoroga vizuri na utawacha kila kitu kipikike kwa moto mdogo mdogo mpaka utakapoona nyanya zinavurujika. Nyanya zako zikishaanza kuvurujika kama hivi, kisha utaweka chumvi kiasi chako pamoja na tomato ya mkebe vijiko viwili vya kula. Nitaweka maji kidogo katika tomato yangu, maana hatutaki tomato ipotee. Weka maji kidogo alafu unyunyize katika rosti lako. Alafu kama unavyoona hapo, mimi nimechukua msukani nikaweka Royco, maana napenda Royco katika chakula changu. Hapo nikakamulia mwisho na ndimu. Nimeweka ndimu moja, alafu mwenzangu hapo, maana napenda ngwandu gwandu, akaongeza ndimu nyingine. Pika vizuri na uache rosti lako lipike kwa moto mdogo mdogo mpaka rosti lako liive vizuri, yani nyanya kuiva kabisa na pia pweza wako kuiva kabisa. Vitu vako vikishaiva kabisa, mwisho nitatupilia pilipili mbuzi, yani habanero kama mbili hivi, sitozikata ili kupata ile harufu nzuri ya pilipili mbuzi. Na hapa rosti letu la pweza liko tayari kama unavyoona katika video. Afwan aleikum, mashallah, rosti hili lilikuwa tamu. Wacha tuandae katika bakuli. Kama unavyoona ni zito na pweza pia walikuwa wameiva vizuri. Unaweza kula kwa wali wa samli, wali wa kawaida wa nazi, chapati, ugali ama kitu chochote mwenyewe utakachopenda. Sisi tulikula na wali wetu wa samli. Hapa kama unavyoona nimeweka maji, mchele wangu ambao nimeokosha vizuri pamoja na samli, changanya na chumvi usisahau. Funika rice cooker yako kama utakuwa unapika kwenye sufuria, utafinika, uache wali wako pikike mpaka utakapoiva vizuri. Na mashallah mashallah, wali wetu wa samli uko tayari, na liliandaa of course na rosti letu la pweza pamoja na ndizi. Jamani, hichi chakula kilikuwa kitamu, kitamu bala, na I hope mtajaribu hii recipe ya rosti la pweza. Na ikiwa mmeenjoy hii video, please msisahau ku like video zangu. Muki like video zangu inakuuza ukuaji wa channel yangu, na msisahau kusubscribe na kunifollow katika social media zangu zote, kote natumia Rukia Laltia. Na kwaherini, bye bye.